Lakini wakati huu kumetulia. Sidiyo? Kumetulia. Na ni kwa sababu nafikiri, unajua Mungu naye ametunukia mvua ikawa nyingi. Sasa, tutafuna hivi karibuni. Na unajua tukishafuna, tutahitaji sufuria jikoni, tutoe kwa vichwa. Sindo hivyo? So sasa mambo inaelekea kuwa mzuri. Si mnaona hata nyinyi mnaona yanaendelea kuwa mzuri? Tushukuru Mungu na tushukuru ule uongozi tuko nao katika nchi na wale ambao tumewapatia nyadhifa mbalimbali. Tuendelee kuunga mkono kwa sababu unajua kama ni uchaguzi unachaguana, mtu anachaguliwa aende akalie kiti kwa miaka 5. Akifanya vizuri kama vile mheshimiwa Kingara amefanya, anarudishwa.